إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa kipindi cha Halaka, karibuni kwa mara nyingine tena, kwa Jumapili nyingine tena katika kipindi chetu hichi cha Halaka. Kama vile tunavyojua, kwanza nitaka kujitambulisha. Kipindi hichi leo kitakufikishieni au ambaye kwamba anakisimamia leo ni ndugu yenu Sheikh Almas Omar. Bila kuchukua muda mrefu, Sheikh, nafikiri mkishakuwa tayari kwa upande wa pili, kama vile tunavyotambua, tutakuwa na ndugu yetu Sheikh Ali Sompwe. Wengi katika kipindi hichi tunamfahamu kwa sababu si mgeni katika kipindi hichi, amekuja mara nyingi sana na yuko na madarasa mengi sana ameyatoa katika kipindi chetu hichi, na pia wengi sana humpenda na wamemwomba katika siku hii ya leo awe mgeni wetu wa siku hii ya leo ya Jumapili. Shekhe wangu, shekhe wetu Ali Sompwe, karibu, maiku iko tayari. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسوله الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم جميعا ورحمته وبركاته. وعليكم السلام. ndugu wapenzi wa kipindi hiki cha Halaka, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza, tunatakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ambaye ndiye wa mwisho wa mitume na manabii. Pia tunawatakia alize na masahabaze na wote watashikamana na sunna zake na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi kuwa miongoni mwa hao watashikamana na sunna za mtume. Amin. Ndugu zangu wapendwa, napenda tena kutoa shukurani kwa siku ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala tujalia kuwa pamoja kwa sauti, na hii ni moja katika alama yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuweka mapenzi baina yetu. Tunamwomba atujalie pia kuwa pamoja hiyo siku ya kiyama katika Jannatul Na'im insha Allah. Tunaendelea na mada ambayo iliyoanza kwa siku zilizopita, ambayo inazungumzia al-Islam wal mahaa bil aqwali wal a'mal, dini yetu ya Uislamu na umahiri katika maisha ya Muislamu katika kwenye, yani kwenye kauli zake au kwenye matendo yake ya kila siku, ambapo yatakiwa Muislamu aishi maisha wasii, ambaye anaonewa, ambaye asiyekuwa mwenye kuchukua maamuzi katika misimamo mbalimbali inayemhusu maisha yake, bali Muislamu anatakiwa kuwa mahiri katika uishi kwake kwenye ulimwengu huu. Hiyo moja katika sababu ya kuipa nguvu dini subhanahu wa ta'ala. Katika darasa lililotangulia kwenye mlango huyu wa mahara, tulijaribu kuelekeza maana ya mahara ni nini, makusudio yake na nini malengo yake, na nini wanachokusudia wanavyoni wa tarbia wanapokusudia mahara, hasa katika mlango wa kuambatanisha na Uislamu, na tukaeleza sifa za kazi anayoifanya kwa umahiri. Huwa kuna sifa kadhaa ambazo kazi hiyo inakuwa inazieneza na inazitekeleza au kuzikamilisha.
Kwa hivyo kwa ufupi tu, hatuwezi kurudi tena huko katika yale yaliyotangulia katika kuelewesha maana ya mahala na ni zipi mwasofati za mtu mwenye kufanya kazi kwa umahiri. Lakini leo tutakuja na mada nyingine ambayo inaendelea katika mada hiyo, katika kueleza hii nini athari ya mtu kuwa mahiri katika maisha yake ya imani. Atharul mahara fil hayati imaniya. Athari ya mtu kuwa mahiri katika kiimani. Ala rughmi min tanawu'i nadhariyat wa ta'addudi majalati al-islah allati tanhadu bil mujtama'ati al-bashariyya ila mustawa bina'i al-insani as-salih wa qadiri ala muwakabati jami'i taghayyurati wa tatawwurati al-hayatiyyati al-mukhtalifa fi kulli zamanin wa makan wa takayyufi ma'a al-waqi'i muhtafidan bi asalatihi al-imaniyyati al-mustamaddati min nuri al-huda al-qiyami bima yajib نحو ربه أولا ثم نفسه ثانيا ثم مجتمعه ثانيا فإن التربية الإسلامية الشاملة هي التي تأتي بالمبادرة في تحقيق هذا المفهوم وهذا القصد العظيم. قال تعالى بعد العياذ به من الشيطان الرجيم وابتغ فيما أتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. والمتبول دعوة الإسلامية يرى كيف تمكن رسول الله صلى الله عليه وسلم من تحويل أمة أمية إلى قادة متمكنة وعلماء ربانيين. الإسلام لا يريد من المسلم أن يكون معتمدا على تقليد الآخرين ومحاكاة أفعالهم، بل يريد منه أن يكون قادرا على النقد ثم الابتكار والاستخان. فقد روى الإمام الترمذي وغيره عن حذيفة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكونوا إماعة تقولون إن أحسن الناس أحسننا وإن ظلموا ظلمنا ولكن وطنوا أنفسكم إن أحسن الناس أحسننا فلا تظلموا. Hakika tunapochunguza nadharia nyingi sana ambazo ziko katika maisha ya ulimwengu leo na nyanja mbalimbali ambazo zinazofanya kazi kwa ajili ya kuboresha maisha ya mwanadamu ili yawe mazuri kufikia kumuunda mwanadamu aliyokuwa sawa ambaye ana uwezo wa kukabiliana na mazingira tofauti katika maisha yake katika kila zama na wakati, na ambaye ni mwaminifu ana uwezo wa kukabiliana pia na hali yoyote ile inayotokea kwenye maisha yake na huku akiichunga imani yake bila kuharibika kwa muongozo ambao umetoka kwenye nuru ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia mwaminifu ambaye ana uwezo wa kutekeleza majukumu ya mwana wake kwanza, kisha majukumu ya nafsi yake pili, kisha majukumu ya jamii yake. Unakuta kwamba malezi mazuri ya Kiislamu, malezi bora ya Kiislamu anaopewa mtu ndiyo huja kwenye nafasi ya kwanza katika kumuandaa mtu wa namna hii. Hautopata system yoyote au mfumo wowote ambao unaweza ukamuandaa mtu ambaye amejana amekamilika kwa muundo kama huyu isipokuwa yule ambaye kaundika kwa muundo wa system ya Uislamu. Ama mfumo wote ambao utaitumiwa kumuunda mtu na kumuandaa kwa sababu ya kuweza kuishi katika ulimwengu huyu kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali, kila mfumo utaitumiwa utakuwa nusu, utakuwa na kasoro zake. Isipokuwa pekee mfumo huu utamuandaa Deja ambaye amekamilika kwenye nyanja zote na kwenye nafasi zote bila kupoteza misingi yake ya imani yake. Kwa maana hiyo Uislamu inakuwa ni kielelezo kizuri cha kumwezesha Muislamu kuhakikisha mafuhumu ya maisha mazuri na maisha bora aliyoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ya dunia. Na pia Muislamu inakuwa ndiye sababu mojawapo ya kumfikisha mwanadamu katika makusudio kubwa kabisa ya kuweza kufikia kuitawala dunia katika yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia.
Na kwa maana hiyo hatakiwi Muislamu kupuuza nidhamu na utaratibu wa dini yake kwa kutazama kulia na kusoto, pengine ndipo anafikiria na kudhania kwamba nidhamu hiyo inaweza ikamfikisha katika yale anayetegemea kuwa yatamfikisha kwenye nafasi nzuri zaidi. Bali Muislamu azanilie katika Uislamu wake na kwenye nidhamu na utaratibu wa Kiislamu, ili achote ndani yake kitachomwezesha kuwa nafasi nzuri ambayo mwezesha kuwa kiongozi na kuwa mtegemewaye katika dunia hii kwa kila anachokihitaji kwa Mola kwa maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'ani tukufu katika suratul Qasas, sura ya 28 aya ya 77, akitueleza habari ya kuonesha namnavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandaa mwanadamu muislamu mwenye imani kuwa katika maisha haya. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumlaani shaitani, tafuta nyumba nzuri ya akhera kwa kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, na usisahau fungo lako katika dunia, na ufanye uzuri kama alivyokufanyia vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usifanye ufisadi katika ardhi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wenye kufanya ufisadi. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake anaonyesha mfumo mzuri wa mwanadamu au wa muislamu kuyapata maisha yaliyokuwa mazuri ambayo yatampelekea yeye kupata nyumba yake nzuri akhera, pia kupata maisha yake mazuri katika dunia. Mwenyezi Mungu anasema tafuta kwa kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala nyumba nzuri akhera. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza anakuonyesha lengo kubwa la mwanadamu kuwa duniani, kwa kuwa ni maisha ya kupita, ni maisha ambayo yana muda mchache yatakwisha, na mtu anaelekea katika maisha mengine makubwa yasiyokuwa na mwisho duniani. Iwe lengo kubwa analolilenga ni kutafuta nyumba yake akhira iliyokuwa nzuri. Lakini wakati huo ni Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha mwanadamu kwa kuwa bado yuko duniani, asijipuuze wala atansa nasiba kabina dunia, na usisahau fungu lako duniani. Maanake usijipuuze duniani ukaishi kama mwenye kusahaulika, usijipuuze duniani ukaishi kama asiyekuwepo, bali utapokuwepo duniani ueleweke kwamba upo, ujulikane kwamba upo kwa yale ambayo utakayoonyesha na kwa fikra utazozitoa na kwa mchango utautoa katika maisha haya. Kisha wala tabghi fasada fil ard, usitake kufanya ufisadi duniani. Ya wewe kufanya nini? Kufanya mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kama alivyokufanyia mazuri. Ahsin kama ahsana Allahu ilayhi, fanya uzuri kama alivyokufanyia Allah uzuri. Akakuumba Allah subhanahu wa ta'ala, akakupa akili, akakupa nguvu, akakupa macho, akakupa kila unachokihitaji Allah akakupa. Haya ni mazuri Allah alikufanyia. Kwa hivyo wewe usifanye ubaya baada ya Allah kukufanyia mazuri. Usimfanyie Allah dhulma baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia ihsan, bali fanye ihsan kama Allah subhanahu wa ta'ala ihsan. Neno hili wa ahsin kama ahsana Allah ilayk, kufanya uzuri katika kila kinachomhusu mwanadamu, kwenye fikra zake, kwenye kauli zake, kwenye vitendo vyake, kwenye maisha yake baina yake na ndugu zake, awafanye uzuri kama alivyofanya subhanahu wa ta'ala. Inshallah akamkemea asiwe mwenye fikira na hisia za kufanya ufisadi baina ya kwa ndugu zake katika maisha. Wala tabghi fasada fil ard, usitake kufanya ufisadi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi kamwe wale wanaofanya ufisadi. Kwa hivyo unapochunguza tarehe ya da'wa ya Uislamu kwa makini, unagundua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukabili umma ambao ulikuwa ni umma wako katika ujinga, umma ambao hawakutambulika kabisa katika historia ulimwenguni, katika nyumbani zilikuwa zimesahaulika Arabia, umma wa Kiarabu walikuwa hawana jina lolote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aliwaunda watu ambao walikuwa ni ummiyin, kujua kusoma wala kuandika, wakajikuta kwa muda mchache tu katika historia wamekuwa
ni viongozi kuwa ni wanavioni ambao wamebobea katika mwanguni. Kama za mchache kihistoria, hii ni dalili ya kuonyesha uwezo wa malezi ya Kiislamu katika kumuunda mtu na kumuandaa na kumweka kuwa tayari, kumuandaa kuwa mahiri, kumuandaa kuwa na uwezo na hali zinazokabili ulimwengu hivi na kuzipatia suluhisho ambayo inakubaliana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyapenda na kuyapenda. Allahu alayhi wasallam. Acha kihistoria kubadili umma ambao haukuwa na jina, watu ambao hawakuwa na jina, wakawa ni watu wenye kutegemewa duniani. Wakawa ni watu wenye kutegemewa duniani kwa kuongoza, wakawa ni watu wenye kutegemewa duniani kwenye fani zote. Ukianzia fani za kimaisha, ukienda hata fani wao ni mifano yanapigiwa, mifano watu wote wanawataja kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia watu yapata malezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mfano kina Ali ibn Abi Talib, Ibn Umar, Zaid ibn Thabit, ambao walikuwa ni vijana walipata elimu wakaibebelea, wakawa wao ndizo kompyuta za kuhifadhi elimu ya Kiislamu basi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa umma, na wengineo wengi kabisa waliokuwa kwa mfano wao. Ukienda katika wa vita na mapambano, wakuta mfano Khalid ibn Walid, al-Musanna ibn Harith al-Shaybani, watu ambao walikuwa ni vigogo kabisa wanapotokea, hata waliobobea katika kazi za jeshi kwa miaka 20 wanapata uoga kutokana na majina ya haya kutajwa. Ukienda katika fani za utawala, Abu Bakr Siddiq, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ambaye alikuwa hai kupata watu katika kutawala na kuongoza watu wenye mwelekeo na desturi na sira nzuri kama hao. Hao wote walitengenezwa na kuundwa na maelekezo na malezi ya Uislamu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika muda mfupi kabisa ambao kihistoria itapatikana umma kubadilika au kujijenga kwa muda kama huyo aliotumia Mtume katika kuwalea maswahaba. Kwa hivyo hii ni dalili mojawapo kuonyesha kwamba malezi ya Kiislamu yanatosha au malezi ya Kiislamu huja mbele kabisa katika kuleta mabadiliko ya kumuunda mwanadamu na kumweka sawa mwanadamu mwenye kutegemewa katika kila fani na kila jambo katika maisha yake ya ulimwengu huu, ambapo yasiyokuwa maisha ya ulimwengu pekee bali ni maisha ya ulimwengu pia kusudia lengo kubwa la kuipata nyumba nzuri akhera. Uislamu haumpendi Muislamu kueshi na lehali ni mwenye kuwategemea wengine na kuwaigia wengine, kuwa nyuma ya mlolongo na safa ya wengine katika kuigiza yale anayoyafanya ndio yawe. Bali Uislamu ambaye ana uwezo wa kutoa nakdi, wa kuchunguza yanayofanywa na wengine kisha achukulie nakdi, afanye kritik, aweze kuona yaliyokuwa mazuri na yasiyokuwa mazuri katika yale yametoka kwa wengine, kisha baada ya hapo aunde ya kwake, aunde mfumo wake, aanzishe utaratibu wake, auboreshe iwe ni mfano watu wengine waigie kwake. Lakini Muislamu hawezi kuwa tu yule ambaye anayefuata watu wamefanya yeye afanye, watu wamepewa wamekimbia naye amekimbia, watu wamesimama naye amesimama. Kwa nini wale wamefanya hivi? Apate nakdi katika yale walofanya, ili yeye apate lile katika yale ameyagundua kwa wengine, kwa sababu Mtume atuonesha kwamba al-ilmu hikmatun, yani al-hikmatu dhalatul mu'min, yani hikma ni kitu ambacho kimempotea Muislamu, ambayo ni ilmu, ujuzi, ni mfano wa mnyama au wa jambo ambalo limempotea Muislamu, limemponea aina ma wajada akhadha, mahala popote anapokuta hikma, ujuzi ambao ulikuwa umefichamana kwake, auchukua nufaike kwao. Kwa hiyo Muislamu atazami jitihada na juhudi wengine, achukue yale ambayo anayaona yanakubali, afanye nakdi yale yanayekubali na misingi yake, achukue ajengee kuanzisha
mwelekeo mzuri na mwenendo mzuri unayekubaliana na lengo lake kubwa kusahau nyumba ya akhera. Hayo yanakuja sambamba na mafunzo hayo yamepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo yameipokea Imam Tirmidhi kutoka kwa sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Kwa mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la takunu imati, usiwe watu wenye kufata kumbo, mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye hana maamuzi katika jambo. La takunu imati, usiwe watu wenye kufata kumbo, yakulun, ambao kawaida yao husema, in ata nasu ahsanna, watu wakifanya uzuri na sisi tutafanya uzuri. Manake wao wako nyuma ya wengine, kadiri watakaposimama wenzao basi wao wako mfano wao. Ikiwa watu wataonekana wamesimama kwenye ubaya, basi nao wamekuwa kwenye ubaya. Mtume anakemea kabisa kuwakemea Waislamu wasiwe hivyo, bali Muislamu hawi kama hao ambao wanafuata kumbo pasina kuelewa, pasina msimamo. Kimuwakimu anfusakum, Mtume anakumbusha msiwe hao ambao wanapofanya watu uzuri nao wanakuwa wazuri, watu wakiharibika nao wanaharibika, bali nyie chukueni mishima. Waktinu anfusakum, jengeni nafsi zenu, imarisheni nafsi zenu, imarisheni utu wenu, imarisheni shakhsia yenu, mpaka ifikie in ahsana nnasu ahsantum, watu wakifanya uzuri mfanye uzuri pamoja nao. Wa in asa'u fanatazlimu, kinyume basi nyie msimame pamoja nao, nyie msimame msimamo wenu ambao uko sawa, usiokuwa msimamo wa dhulma, usiokuwa msimamo wa kukosea nafsi zenu na kukosea Mola wenu. Hadithi hii ni mwelekeo mzuri au ni maelekezo mazuri sana ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa umma, ambayo yatapelekea umma wajijenge, umma wajiimarishe, umma wawe sawa, umma wawe na athari ya yale ambayo wamebobea kwayo katika ujuzi yao, tarjama katika maisha yao ya kila siku. Sio ni watu ambao wanayakopi tu yale ambayo wameyaona kwa wenzao, sawa yamekubaliana na utamaduni wao, sawa yamepingana na utamaduni wao, kufuata kumbe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka Uislamu ambao watakuwa ni umma ambao wanafanya itikadi, umma wanafanya ibada, umma wanatoa nakdi, umma ambao wako tayari kuweza kutufanya kritiki au wanakosoa yale ambayo watayaona hayako sawa katika mfumo mbalimbali, katika system mbalimbali, wana katika maisha yao. Umma ambao baada ya kufanya kritiki kwa ya upungufu uliopatikana kwa jitihada wanazozifanya wao zenye kuwa sambamba na maelekezo ya kitabu cha Mola wao na sunna za Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafanya itikadi, wanaugundua sema mpya inayekubaliana na itikadi yao, inayekubaliana na maisha yao, inayekubaliana na kuwepo kwao kama kiami ya Uislamu, kama picha ya Uislamu, ili wautolee ulimwengu sura na mifano mizuri ambayo itakuja kusahihisha mitazamo potofu waliokuwa nayo, wakiitegemea kwamba ndio mitazamo sahihi yaweza kuwafaa walimwengu. Kwa hivyo Muislamu akifika maile mwelekeo kama huyo, huo ni Muislamu mwenye kujifaa yeye kwanza, kisha kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, na dini ina faida na inapata maendeleo kutokana na juhudi zake, halafu pia anajifaa yeye kwa kujilinda kuanguka kwenye mitego iliyoandaliwa na shaitani na wafuasi wa shaitani. Mwenyezi Mungu anamstiri na anastiri umma wa Kiislamu. Pia inawafaa Waislamu kwa jumla, kwa sababu atakuwa ni Muislamu ambaye kishakuwa na nuru na mwanga. Haya ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa au aliwaelekeza Waislamu kuishi kwa mfumo huu ambao utawasaidia kujifaa, kujifaa dini Allah subhanahu wa ta'ala, pia wenyewe pia kuwafaa au kuifaa jamii yao, wakati ambapo watapokuwa wameishi katika mazingira kama hayo na wakafanya juhudi kama hiyo. Lakini hiki ni kibarua ambacho ambayo itamfikisha Muislamu kuhakikisha haya na kufikia malengo hayo mazuri
ya kuweza kuleta mabadiliko mazuri kufatana na umahiri alionao katika ulimwengu huu wa Mwenyezi Mungu. Awe na uwezo kama huyu, ujasiri kwa kufikia kuwa na umahiri wa kuweza kufanya jambo ambalo litakuwa ni mfano, kuweka jambo ambalo litakuwa ni kuthibitisha shakhsia yake katika maisha haya ya dunia, lazima pawepo mambo mengi ambayo ni athara pia mimi ambayo awe ameikamilisha au ipatikane kwake misingi hii, ijalie uwepesi wa kufanya kwa mabadiliko au uwepesi wa yeye katika uwanja wa kazi kama hiyo, patikane arba uraka asasia alati hiya thaniyan an yatahadhil nafi, thalithan an yatamayyiz bil fahm as-salim, rabi'an an yaqum bil 'amal al jad aw al mu'assas ay al munazzam ghayr al ashwa'i ilma aw astane misingi mine ya kukamilika ambayo itasaidizana ili muislamu ambaye kwa kuleta katika maisha yake lazima kufanya haya mane. Kwanza, au amesifika au anajulikana au anatambulika kwa akida iliyokuwa sahihi, akida nzuri ambayo ni itikadi ya Uislamu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuelekeza sote kufuata itikadi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu itikadi nzuri upelekea matendo yote anayofanya Muislamu yaje sambamba na itikadi yake anayotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilmu sha. Awe huyu ni ilmu inayemfaa mtu, ilmu nasi, ilmu yenye manufaa na yeye baada ya kuisoma akaifanyia kazi ikamfaa, ikaelekeza, sio ilmu ambayo iko nyuma ya mgongo wa mtu na yeye iko mbele alafu yeye ndio anaiongoza elimu yake. Hiyo ilmu haitakuwa na faida, ilmu ambayo itakuwa na yeye kwanza iwe manufaa yake, ilmu sahihi. Jambo la tatu ni yatamajia za bilfahmi salimu. Mtu anaweza kuwa na elimu lakini ikawa imejengeka kwa fahamu kwa mbovu, alieleweke huyu kwamba iko salama, amejengeka kwa fahamu kwa salama, fahamu iliyokuwa nzuri, fahamu iliyokuwa sawa, na jambo la mtu anayefanya kazi zilizokuwa sawa au almuasasi, kazi zilizo kazi za vurugu tu ambazo zinapitia kwa taratibu kwa kutayarishwa, lazima ifanye muakkad, imeandaliwa, imetayarishwa, imewekewa malengo, imewekewa muda, imewekewa kila kinachohitajika, imewekewa kila kinachokutakiwa kuhakikishwa katika kazi hiyo. Kwa hivyo hii kazi kama hii itasaidia kufika mahala pazuri, al-amal al-muakkad. Kazi tu ya mtu tu fanya anavyoona, kesho anafanya nini, kesho anafanya nini, unamkuta hana msimamo wa kazi maalumu iliyopanga kiutaalamu na kiujuzi. Shingi nne ndiyo itamleta muislamu kuja kwenye umahiri unaotakiwa katika maisha yake, na itakiwa kila moja hili katika haya mane kuzungumzwa kwa makini, kwa yani kwa kina, kwa sababu haitoshi kuyataja tu kama tulivyoyataja. Kwa sababu hiyo ndio maana leo tutajaribu kufafanua kwa ufupi rakiza tulikula hili la kwanza ambayo ni msingi wa kwanza katika misingi minne, al-aqida as-sahiha, akida iliyokuwa nzuri. Vipi itachangia kumweka mtu kwenye umahiri uliokuwa mzuri? Vipi akida nzuri itachangia kumweka mtu kwenye usawa uliokuwa mzuri wa kuboresha juhudi zake na kazi zake na ufanisi wake katika maisha? Akida nzuri ndicho kichwa cha kila jukumu aliopewa mtu. Akida sahiha rasu kulli mulk.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Islam, naona kwamba mawasiliano yako na matatizo kidogo. Insha Allah wana mitambo wanajaribu kurekebisha mambo tu. Ni subira kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yatakuwa sawa sawa. Brother Omar. Ungeshughulikia hilo swala insha Allah. Allah atakujaza khair insha Allah. Amina. Naam. Naona mawasiliano sio mazuri kabisa. Rakiza tulula, rakiza ya kwanza au msingi wa kwanza katika hii mini ambayo tumetaja, al-aqida tussahiha, ni itikadi iliyokuwa nzuri. Al-aqida tussahiha rasu kulli muhimma wa asasu kulli najah yakumu bihi al-muslim lima fihi min ikhlasi al-amali Allahi ta'ala fihi wa huwa ma yabda'u bihi fi kulli zamanin wa makana. Aqida iliyokuwa salama ndicho kichwa cha kila jukumu alobeba Muislamu, na ndiye msingi unapelekea Muislamu kufaulu kwenye mambo yake yote anayeyafanya. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa na akida nzuri, mambo yako yote utayafanya kimwenyezi Mungu, utayafanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, utayafanya kujilinda na adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndo moja katika malengo makubwa ambayo yatakushindikiza katika njia zako, katika mambo yako mawili au malengo yako mawili unayoyataka, ubora wa maisha ya akhera na ubora wa maisha ya dunia. Haya ndio malengo mawili ya Muislam. Lazima aishi na yeye huko anataka daral akhira, usalama, nyumba nzuri akhera, na wakati huyo huyo anataka maisha mazuri duniani. Na hutofaulu kamwe kwenye jambo lolote unalotekeleza, kwenye fikra yote unayefanya, kwenye kazi yote unayefanya, kwenye jukumu lolote unalokabidhiwa, maadama halikusimamiwa na ikhlasu kabla yake, ambapo hiyo italetwa na akida iliyokuwa nzuri. Akida nzuri ndiyo itakuwa sababu na msingi wa kupelekea Muislamu kufaulu kwa kila anachotekeleza, kwa kila anachotenda duniani leo. Kwa nini? Kwa sababu itampelekea afanye mambo yote anayoyafanya huku anatafuta radhi za Allah, huku ana hofu na ghadhabu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii akida nzuri ndilo jambo ambalo linaanziwa katika mambo yote yako katika maisha. Unapofikiwa na jambo lolote kazi, unapofikiwa na jambo lolote katika maisha cheo, unapofikiwa na jambo lolote katika maisha, kwa mfano kujalia umeoa, umezaa mtoto, msingi wa kwanza utazame kile chochote ambacho umefikia kukimiliki au kukipata au kukifikia kisije kuharibu akida yako iliyokuwa nzuri. Kibaki kwenye msingi wa akida nzuri ili uendelee kuhifadhi huya yako, uhifadhi utu wako, uhifadhi yani imani yako ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka uishi nayo duniani, na iwe sababu ya kukufikisha kwenye maisha mazuri baada ya kutoka duniani. روى الإمام البخاري ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم معاذا إلى اليمن قال له إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وفي رواية إلى أن يوحدوا الله فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في يوم وليلة لآخر الحديث. Imam al-Bukhari na Muslim wametupokelea hadithi kutoka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo imetukuja kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhi Allah zawjuhu lake na babake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwaagiza Muadhi Yaman kwa kazi na kwa majukumu makubwa ya kwenda kule kama mwalimu, kwenda kule kama mlinganiaji, kwenda kule kama kiongozi ambaye anatakiwa kwenda kuwaweka sawa watu wa Yaman,
na wengi wao walikuwa ni manaswara, watu ambao wana imani isiyokuwa imani ya akida hii ya Uislamu. Kwa hivyo kuna mengi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallama kamuagiza kwayo Muadh akawafikishia wale. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwandaa Muadh na anampanga Muadh utaratibu ambao utakayemfaa na utawafaa wale ambao Muadh anawaendea katika lolote lile ambalo atataka walitekeleze, pindi watapokuwa wameheshimu utaratibu huyo watafaulu. Mtume akamwambia Muadh, ewe Muadh, wewe unawaelekea watu katika watu waliopewa kitabu kabla yetu huko Yaman, ambao ima Mayahudi au Manaswara. Sasa jambo la kwanza ambalo utajihimiza kuwaelewesha na kuwafahamisha na kuwasomesha na kuwatangazia, watangazie na uwasomeshe kuwa hapana Mola anastahili kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Hapana Mola anastahili kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Katika riwaya nyingine ya hadithi, wafundishe hilo ila an yuwahidullah, mpaka pale utahakikisha tayari wamempokesha Allah, tayari wameachana na kushikamana na andad na aliha, kushikamana na miungu mingine, kushikamana na vitu vingine wanavyofanya miungu kinyume na Allah, na amebaki kwenye fikra zao na fahamu zao muumba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mungu wao na muabudi wao. Pindi watapofikia daraja hiyo, itakuwa wepesi kwako kuwaelewesha lolote lile linalotakiwa katika dini na walifuate. Lakini bado nafsi zao zinavaana, zinaambatana na miungu mingine, sawa kimapenzi au katika kuheshimu au katika kutukuza, itakuwa ugumu kwako wewe kuwaelewesha lolote lile linayambatana na mafunzo ya Uislamu. Na hili ndio tatizo Uislamu uko leo, au tatizo lina watu katika Uislamu. Watu bado nafsi zao zimevaana na baadhi ya vitu vingine, mapenzi makubwa kabisa zaidi wanavyompenda Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu kama hawa ukicha kuwaelekeza kwenye mafunzo ya Mwenyezi Mungu hawakusikii wala hawapi uzito wote, kwa sababu nafsi zao bado zimemilikiwa na kitu kingine, zimemilikiwa na vitu vingine ambavyo vimewekwa mahala pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo msingi wa kwanza ni kuhakikisha moyo wa mwanadamu umevua kila kitu kilichokuwa na uzito kwenye nafsi hiyo, mahala pake pamerudi uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala, ila yuwahidullah, mpaka wafikie kumpokesha Allah. Hilo likitimia, basi wajulishe kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawafaradhishia kwa kila siku kuswali mara tano usiku na mchana, na mengine ambayo Mtume akaeleza, ambayo yatakuja tabi ya baada ya nafsi zao kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ikawa dalili mkubwa kabisa ya kwamba kifua cha Muislamu ambaye bado amejaza moyoni mwake, amejaza rohoni mwake heshima na unyenyekevu na mapenzi ya vitu vingine kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ni vigumu kwake moyo huyu kulainika na kubadilika kwa mafunzo na maelekezo ambayo yatatolewa na Uislamu. Atachukua yale ambayo yanakubaliana na yeye, na yale ambayo bado yanagongana na kile alichokipenda rohoni mwake atayaacha. Kwa hivyo ndio maana ni lazima kuhakikisha kwamba moyo umejengeka kwa akida iliyokuwa nzuri, akida sahiha ambayo imekuja sambamba na alivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusema kwetu akida sahiha, tunakusudia itikadi ambayo inakuja kwa mfumo aliotufunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakaichukua kwake maswahaba wa Mtume na wakairithisha kwetu sisi. Sio yale ambayo yamezuiwa na watu wameanzisha, wameyajengea, wameleta mengineyo yasiokuwa yale yamo katika asili, yamo katika mafunzo aliyotuletea Mtume. Hiyo itikadi itakuwa sio sahihi. Bali sahihi tuichukue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia mafunzo ya maswahaba watukufu. Kwa sababu kile ambacho kilichojengeka kwa kitabu na sunna ndicho kitakuwa akida sahiha. Mabuni ala alkitabi wa sunna wa nahji salafi al-umma, yaliyojengeka kwa kitabu na sunna na mwenendo wa maswahaba waliotangulia katika umma huu. Ama yale yaliyozuliwa na watu wameyazusha baada yao,
yakawa ni mafunzo yao ndani ya Uislamu, wanasema ni katika Uislamu, lakini hatuyakuti kwa maswahaba. Basi hayo hayawezi kuwafikisha umma wa Kiislamu kwenye maisha mazuri tunayoyakusudia, bali itakuwa ni moja katika sababu za kuwapotosha na kuwatoa kwenye njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka wapitie ili wafike kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa salama. Na hapo tunayapata pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokemea kwenda kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kinyume na mwenendo wa Waislamu wa mwanzo, maswahabu wa Mtume, kama tulivyokuta kwenye kauli yake Allah kwenye suratul Nisa aya 115, Allah anasema waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yote yule atakayempinga Mtume na akafuata baada ya kubainikiwa na mwongozo, akafuata njia isiyokuwa hii ya Waislamu, Waislamu ambao wanayekusudiwa hapa ni hao Waislamu wa mwanzo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atabia ghayra sabili al-mu'minin, akaita alil ahdi dhihni, kwa sababu haikutajwa muumini kabla ya hapo. Inaonekana kwamba ali iliyotajwa ni al ya ahdi dhihni, Waislamu walioeleweka zama hizo ambao ni maswahabu wa Mtume. Kwa hivyo akafuata njia isiyokuwa ya hao, ni walihi ma tawalla, tutamuelekeza huko alipoelekea, wanuslihi jahannam wa sa'at masira, na utamfikisha katika moto wa jahannam, mahala pabaya kabisa pa kufikia. Allah akawa ametawaadi, ametoa ahadi kali na ameonyesha vitisho vikali kwa yote yule ambaye atamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam au atakhalifu kufuata njia ya maswahaba wa Mtume, ambayo ndio njia aliyoacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaiendeleza maswahaba baada yake. Mwenyezi Mungu anaahidi huyo atayefuata hivyo au atakwenda kinyume na hivyo, anamwaahidi kuingia katika moto wa jahannam. Allah atulinde na hali kama hiyo. Kwa hivyo itikadi nzuri ni itikadi ambayo imekuja kwa kuiga kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa maswahaba. Hiyo ndio itikadi nzuri. Ama ile ambayo itajengeka kwa dhana, aina jengeka kwa matamanivu ya nafsi. Mtu anabuni tu kitu kwa kuwa kimependwa tu au amekitamani au amekifurahia katika dini kisichokuwa na msingi unaeleweka katika dini kutoka kwa Mtume, kutoka kwa maswahaba, lakini yeye akakipenda tu kwa sababu tu amependa na kwenye nafsi yake. Hata atapokifuata kitu hicho hawezi kukipatia faida yoyote, bali ni hasara tupu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Qasas aya ya 50, nasema Mwenyezi Mungu, waman adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah inna Allah la yahdi alqaum adh-dhalimin, nani mpotofu mkubwa kabisa kuliko yule aliyofuata matamanio ya nafsi yake bila mwongozo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaongozi watu wenye kudhulumu nafsi zao. Kaonekana wazi kwamba unapofuata mwongozo au unapofuata matamanio ya nafsi yako, ndio ikawa mwongozo wako pasina kuwa na mwanga na nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa Mtume. Aidha ni jambo ambalo limefanywa na Waislamu wa mwanzo katika umma huu, basi wewe elewa kwamba hilo unalolifanya katika dini yako litakuwa halina msingi wowote wala halina nafasi yoyote. Kwa hivyo aya hizi zimekuja kuonyesha itikadi sahihi ni ile ambayo imejengeka kwa kitabu cha Allah, imejengeka kwa mfumo kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa nahji ya umma huyu, kwa mafunzo na sera za umma huyu. Ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinashuhudia kitendo kama hiki au mafunzo kama haya, ikiwa hadithi ambayo imepokea Imam Ibn Hibban katika sahihi yake kutoka kwa sahaba aitwa Abi Shuraih الخزاعي رضي الله عنه قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال أليس تشهدون أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قالوا بلى. قال إن هذا القرآن طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم فتمسكوا به فإنكم لن تضلوا ولن تهلكوا بعده أبدا. حديثه ثم سلم الوانبياء مصعب بعد كتكيزة كوكوت والبكاء akawauliza, je, nyie si mnashuhudia kwamba hakuna mola na stahili kuabudiwa kwa haki ila Allah, na mnashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Wakasema ndio. Akasema basi hii Qur'ani hii sehemu moja au yani ni kama yani hii Qur'ani ncha yake moja iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akafananisha na kamba yenye ncha mbili, ncha moja imeshikiliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na ncha nyingine ndio hii, shikieni wala msiache, mshikamane nayo, itakuunganisheni na Allah Subhanahu wa Ta'ala
na hamwezi kupotea kamwe mtaposhikamana nayo, na hamwezi kuangamia kamwe mtaposhikamana nayo, wala mdhaliku hamwezi kuangamia. Ni dalili ya wazi kwamba watu wakishikamana na Qur'ani, wameshikamana na akida nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa jina nzuri, atawapa nafasi nzuri, atawapa utajo mzuri, kamwe hawawezi kuharibikiwa katika maisha yao. Hadithi hii iko katika vitabu mbalimbali, kitabu cha Ibn Hibban hivi ya kwanza katika kurasa 462, na kitabu cha Targhib wa Tarhib al-Munziri juzu ya kwanza kurasa 79, na katika Tabarani fil Kabir, na pia Sahih al-Albani ameisaisha katika Targhib katika hadith juzu ya kwanza ukurasa wa 93. Pia kuna hadithi nyingine, Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li kulli amalin sharra wa li kulli sharratin fatara faman kanat fataratuhu ila sunnati faqad ihtada wa man kanat fataratuhu ila ghayri sunnati faqad halak. Akhrajahu al-Imam Ahmad ibn Hibban. Anasema Mtume wa sallama katika hadithi hii, Ibn Umar anasema kwamba kila jambo ni kulli amalin sharra ay nashab, kila kazi anaifanya mtu ina juhudi, lazima afanye juhudi kwayo ili afaulu. Kila kazi unayofanya lazima iwe na juhudi ndio utafaulu, na kila juhudi anayofanya mwanadamu ina mchoko. Sasa yoyote yule atayechoka kwa ajili ya sunna yangu, basi huyo ameongoka, amepatia, yuko salama. Lakini yule ambaye mchoko wake utakuwa kinyume na sunna yangu, huyo ameangamia. Yule ambaye mchoko wake utakuwa kinyume na sunna yangu ameangamia. Katika Musnad Imam Ahmad juzu ya pili hadithi ya 188, na Ibn Hibban juzu ya kwanza hadithi ya 110. Kwa hivyo hii ni kuonyesha namna iwapo itikadi itakuwa salama. Itikadi ikiwa salama, basi itamkokota Muislamu kutengeneza maisha yake mazuri ambayo yanakuja sambamba na itikadi yake, na Allah ametoa ahadi kwamba atamweka sawa na atampa usalama mtu kama huyu katika kuishi kwake duniani. Kwa hivyo ndio maana tunasema lazima kupatikane misingi minne ili mtu awe na umahiri katika kufaulu katika dunia yake. Msingi wa kwanza ni itikadi iliyokuwa salama au itikadi sahihi, hii ambayo tumeeleza kwa ufupi kwa siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunufaishe kwa hili, kwa haya ambayo yamesemekana, ili niache fursa labda kwa wenye kuingia na kufanya taaliki na maulizo, kuacha insha Allah Mwenyezi Mungu atakutujalia fursa ya baadaye kuweza kuelezea hizo rakiza tatu zilizobaki kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala atakapotupa umri na majala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuombe atujalie kwa katika wasikivu wazuri, anayesikia kisha wakashikamana na mazuri na kuepukana na mabaya. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu Sheikh Ali Usompwe, sijui tuzitoe shukrani za kiasi gani, hatuna la kukulipa kwa kazi ambayo kwamba unaifanya, bali tunakuombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie ilmu nyingi, na pia vile vile akuzidishie fursa na wakati, kila wakati tutakapokuwa tukikuhitaji tukupate insha Allah. Basi kama vile umevotoa mwenyewe insha Allah, tuna maulizo mawili matatu yameshaingia tayari, sijui kama utaturuhusu tuanze kukusomea maulizo hayo insha Allah. Na haraka haraka tu kwa ndugu wasikilizaji wapendwa wa kipindi cha Halaka, nitakufahamisheni leo kwamba mimi ndio msimamizi wa kipindi hichi Almas, na ikiwa kama utakuwa na ulizo unaweza kutuma kwa brother Umar moja kwa moja, au pia vile vile unaweza kutuma kwangu moja kwa moja. Namba zangu ni 973563 8847. Kwa mara nyingine tena ni 973 653 8847. Kwa wale ambao kwamba namba za Kiswahili huwa zinawasumbua wakati mwingine ni 973 563 8847, na namba za brother Umar tumezizoea sote. Kama sikusahau, nitabidi brother Umar azinisomee hapo. Ngoja nizitafute haraka haraka tu. Yeye kwake ni
202-262-5134. Basi shekhe, ninaulizo hapa nimelipata, insha Allah ukiniruhusu naweza kusomea nalo kwa uwezo wake Allah. Sawa, tunashukuru. Kwanza shekhe, ana muulizaji anazungumza, anasema kwanza napenda kutoa salamu ya Mwenyezi Mungu kwa Sheikh Ali Sompwe akisema assalamu alaikum, na napenda kutoa shukrani. Naam. Na napenda kutoa shukrani za dhati kwa Sheikh wangu kwa kujitolea muda wake ili tu atukumbushe kunako mambo ya kheri. Hatuna la kukulipa Sheikh, ila tumuomba Allah akujaze kila la kheri kwenye shughuli zako zote. Swala langu ni kuhusu akida uliyoizungumzia kwamba bila akida nzuri mambo yetu mengi hayawezi kwenda sawa. Sasa akida ni nini? Tuomba utufidishe. Jazakumullahu khairan. Swala limemalizika. Na nina swala la pili kio kama utamaliza hili. Inshallah. Jazakumullahu khairan. Akida ni neno la Kiarabu, lakini maana yake ni yale ambayo anaamini mwanadamu na anayafunga kwenye moyo wake. Yaani yale ambayo mafungamano ya imani ndani ya nafsi yako. Kile ambacho umekiweka rohoni kama mafungamano ya imani yako ambacho hakibadiliki wala hakiwezi kutetereka kwa hali yoyote. Na kila mtu ana akida, kuna nzuri na mbaya. Kwa hivyo akida imeitwa hivyo kwa sababu ni mfano wa mtu kuchukua fundo ukalifunga, kuchukua furushi ukaifunga ikakaza. Ikalinganishwa mfano wa mtu kukaza kitu kwenye furushi. Yaani kukaza dini yako rohoni mwako na mnavo unavofungasha furushi la kitu kwa kufunga kwa nguo au kwa kitambaa fulani. Kwa hivyo unaikaza dini yako rohoni, inakuwa imekaa imara. Haiwezi kutetereshwa na chochote kile chenye kutokea au chenye kuivuruga. Sawa misukosuko au mitihani au uzito au usumbufu. Maadama tu moyo wako umebebelea ile akida yako, utabaki nayo kama kile ambacho kisichobadilika wala kutetereka. Kwa hivyo ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuamini malaika wake, na kuamini mitume wake na vitabu vyake na siku ya mwisho, na yote yanayotakiwa yaliyotajwa na dini yako kuyaamini, unayaweka rohoni mwako, inakuwa ni kitu ambacho hakiwezi kutolewa au kuchezeshwa na vurugu au na misukosuko au na mtihani wowote ambao unaikusibu. Hiyo ndio maana ya akida. Na Allah akujaze kheri Sheikh kwa kujibu ulizo. Nafikiri ndugu msikilizaji utakuwa umeridhika kwa swala lako, na ikiwa kama unahitaji kufidishwa ziada waweza kutuandikia pia vile vile insha Allah, kwa sababu Sheikh tunaye ili aweze kusherehesha kwa yale ambayo kwamba utakuwa unataka kufahamu. Tunakwenda kwenye swala la pili. Muulizaji anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Sheikh Ali Sompwe kwa mawaidha yake ya leo. Napenda kuuliza ni tofauti ya al-ihsan na umahiri, au ni mambo mawili yako sambamba? Yaani alitaka kufahamu tofauti kati ya umahiri na ihsan, au yote haya mawili yanakwenda sambamba. Na swala litakuwa limeulizika inshallah. Karibu Sheikh. Ihsan ni neno pana. Ihsan ni neno pana, yani kutenda uzuri, kutenda wema, ni neno liko pana. Mahara ni juzu katika ihsan. Yani mahara ni mtu kuwa na uwezo wa kuitumia, yani uwezo wa kutumia ihsan. Yani unapofanya jambo nzuri unaweza kulifanya, lakini kwa sura ambayo haiwezi, yani ilikuwa haitarajiwi. Ukafanya uzuri lakini ungeliboresha zaidi, ingekuwa uzuri zaidi. Kwa hivyo kila ihsan au kila unapofanya una mahara ya jambo fulani nzuri, ndani yake kuko ihsan.
lakini sio kwamba kila ihsani utaifanywa ni mahara. Ni maana mtu anaweza kufanya ihsani pasi na kuwa na mahara, anaweza kufanya wema lakini hakufanya kwa nani, kwa umahiri. Kiasi ambacho watu wako na amefanya hivi, alifanya vizuri, lakini angelifanya hivi ingekuwa bora zaidi. Kwa hivyo al-ihsan ni am na mahara ni khas, ni juzu katika ihsan, ni kuwa na yani, na ujuzi na ufanisi mzuri zaidi, umahiri mzuri wa kutekeleza jambo lako nzuri unaotaka kulifanya liboreshe liwe bora zaidi. Kiasi ambapo hata ukifanya ile ihsan inakuja kwa picha nzuri zaidi zaidi kuliko ihsani ambayo umefanya tu mara ya kwanza ikawa haina umahiri. Mfano, mtu anataka kufanya kuwafanyia watu ihsani fulani, watu wana haja ya kitu fulani, yeye akaja akatekeleze kile ambacho wanahitajia, lakini kwa kuwa si mahiri kwa nini hasa kinachohitajika, watu watafurahi, lakini rohoni mwao watasema angelifanyia hivi ingekuwa bora zaidi, au angelifanya hivi ingekuwa zaidi. Kwa hivyo ihsan ni am na mahara ni khas, yani ihsan ni kwa ni pana na mahara ni sehemu katika ihsan. Wallahu aalam. Naam. Naam, tumeshukuru Sheikh. Allah kuzidi Sheikh heri kwa kujibu swala hilo. Na ndugu muulizaji, nafikiri utakuwa umeridhika kwa majibu, na ikiwa kama utahitaji Sheikh ashareheshe kwa urefu, basi tufahamishe inshallah tumfikishie Sheikh. Bado tunasubiri masuala yenu ndugu Waislamu na ndugu wasikilizaji, kwa sababu kuuliza ndio kujua. Sheikh tunaye hapa, mnaweza mkauliza maulizo ya nje ya mada au ndani ya mada inshallah. Labda mimi niulize tu mizali, bado tunangoja ulizo. Na kwa fikra yako, kama kuna fatwa mbili zimetoka za kidini, moja unakuta mfano tangu maswahaba walikuwa wanafanya namna fulani au wanachukua mwenendo fulani, alafu watu wamekuja katika hizi asili zetu wenyewe wanakuja wamekuwa mtofautiana na maswahaba kidogo, na ni jambo linakuwa mfano haliko na uwazi sana katika dini, unaona kwamba wanakuwa labda ni wanachuoni wenye heshima, kama vile tusiwe kama vile wakina Imam Shafi ametoa fatwa alafu na ametofautiana kidogo na zama za Umar na zama za Abu Bakar. Mfano, unaona kama fatwa ipi mtu unaweza kumshauri ndugu Muislamu kuchukua? Karibu Sheikh. Naam, kwa kutokana na ulizo, fatwa inayochukuliwa au inayetolewa inaweza kuwa moja kuna mambo mawili. Kuna fatwa imekuja inaambatana na mazingira fulani, jambo limetokea lilikuwa lisambamba na mazingira ya wakati fulani na muda fulani na nafasi fulani, na no. Kuna fatwa ambayo haiambatani kamwe na mazingira, liko ama yani hiyo yani iko hivyo yani kwa jumla haiambatani na mazingira fulani wala yambatani na hali fulani wala yambatani na wakati fulani. Ikiwa ni hii sio ambatana na jambo lolote, bali imekuja tipo pasina kuambatanishwa na mazingira au na wakati fulani au na hali fulani, hiyo haiwezi kubadilika. Hiyo haiwezi kubadilika maadama imekuwa fatwa na imechukuliwa na maswahabu wakatembelea zama fulani, na hiyo ikaonekana umma umekwenda kwa hilo pasina yoyote wakati wao kupinga hilo jambo, likawa hivyo, ni kama ijmaa walikubaliana kwa hicho kitu kikawa hivyo. Kwa hivyo leo haiwezekani watu kuja kusema kikibadilike na lihali kiko katika hiyo sura. Au ni suala la jitihada. Jitihada ambayo ilikuwa imejengeka ikachukuliwa fatwa kwa jitihada hiyo bila kuambatanisha na zama au na wakati au na mazingira. Hilo litaendelea hivyo kwa wakati wote na kwa mazingira yote. Lakini kama itakuwa ni jambo lilikuwa lina mwelekeo au linaelekea hali fulani ya mazingira au ya wakati, likaambatanishwa na hayo, kwenye kaida, miongoni mwa kawaida za fikhi kuna kaida inasema la yunkaru taghayyurul au tabaddulul ahkam ma taghayyuril ahwali wal azman, yani haitopingika
kwamba baadhi ya hukumu zitakuwa zikibadilika kwenye baadhi ya hukumu wakati mazingira na hali zilizopelekea hukumu hizo kuwepo zinapobadilika. Kio ni katika aina hii hakuna tatizo, hilo swala itakuwa ni jitihada imekubaliana na wakati litakuwa kwa sura hii. Lakini ikiwa ni kwa halikuambatanishwa na nyakati au na zama fulani, itabakia kama lilivyokuwa kwenye asili yake, wallahu aalam. Naam, tunashukuru Sheikh. Allah kujaze khair. Panaulizo nilipata hapa linatoka kwa ndugu Muislamu. Kwanza anazungumza, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh Ali Sompwe. Allah akujaze kila la kheri kwa kutufikishia mada muhimu. Kweli kabisa, umahiri ni jambo la muhimu sana ambalo Waislamu wote ni wajibu kwetu kuwa kila mara watu wa mahiri sana tunapotenda matendo ya kheri. Swala langu ni kuhusu namna gani tuweza kufikia umahiri huo ambao shekhe kauzungumzia. Kwa namna gani wanaweza kufikia katika umahiri huyo ambao kwamba umeuzungumzia shekhe? Karibu. Nafikiri ulizo limeisha. Halo? Halo? Nafikiri connection imepotea hapa. Brother Umar upo? Halo? Naona, naam Sheikh. Mmenisikia au? Waalaikum salaam wa rahmatullah. Haya Sheikh, naona bado ingali kwenye line lakini hatumsikii. Unaweza kumbe kumpigia simu tena, ukakata nipatie tena sababu naona. Inshallah. Haya bado ipo. Yeah. Asikii. Sawa. Nashukuru kwa shirikia Sheikh. Jazakallahu khair Sheikh. Naam. Naam, karibu Sheikh. Naam. Samahani, naona hali ya kimvua mvua huku kwetu, labda sijui inafanya taathira hii mawasiliano, sijui. Ulisikia ulizo la tatu? Tulikuwa na muulizaji kwa sababu sikia. Ngoja nilisome tena inshallah. Alikuwa anauliza baada ya kusema anakutolea, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah akujaze kila la kheri kwa kutufikishia mada hii muhimu. Kweli kabisa, umahiri ni jambo la muhimu sana ambalo Waislamu wote ni wajibu kwetu kuwa kila mara watu wa mahiri sana tunapotenda matendo ya kheri. Swali langu ni kuhusu namna gani twaweza kufikia umahiri huo ambao shekhe kauzungumzia. Naam. Swala nzuri sana. Vipi bul mahara? Maana yake tutapata huyo umahiri vipi? Naam. Hilo ndo katika mlea Allah, na nimeweza na mada zitazozungumzwa wapo siku za baadaye zitakuja. Umahiri ni kama tulivyosema kule kwenye kueleza maana ya mahari ni nini, tuseme kwamba ni sifa muktasaba, ni sifa ambayo mtu akaipata akawa nayo, hakuwa nayo lakini akajizoeza akawa nayo, au akajaribu kuisoma akawafuatilia watu wenye kuwa na sifa hiyo wanaye, inshallah ikana sifa kusema kwamba haiwezi mtu hawezi kuipata kwa njia kujifunza, la akijifunza ataipata. Kwa hivyo njia zipi zinaweza kupelekea mtu awe na umahiri au apate umahiri? Moja katika njia za kupata umahiri ni mtu kuishi au kukaa
katika mazingira ya watu unayehisi kwamba wao ni wamahiri kuliko wewe, au watu wana kipaji zaidi yako ya mbele kuliko wewe. Ukiishi nao na watu kama hao, bila shaka utagundua kitu na utafaidika kitu. Na hili jambo ulimwengu wa Ulaya wametutangulia kwa siku nyingi sana, kwa katika kunasa vijana au watu ambao wanaona hawa ni watu wako vizuri sana kwa wanakaa nao, wanawalea kwa njia si kwa watu ni kutaka kufanya kuchuma katika ule uzoefu wao na zile sidadati zao Mwenyezi Mungu aliwapa, yani maumbile waliopewa na Allah ya wepesi wa kuelewa vitu, wepesi wa kufahamu vitu, wepesi wa kuwa na zawadi, don wanavyoita mtu kupewa zawadi ya kufahamu jambo fulani, wanakuwa nao kwa muda fulani yao na elimu yao inawanufaisha. Hivyo hivyo ukimchukua mtu ambaye ana umahiri, yeye ni mtu yuko na don nzuri, yuko na kipaji, lakini ukenda kumweka kwa watu ambao wako chini yake sana mustawa, wako chini kabisa, ukiongezeka huyu atashuka mustawa wake, atakuwa kama wao. Na hili linatukabili sana sisi jamii yetu ya Kiswahili sana sana. Masala unakuta kuna mazingira tunayaishi katika jamii, kuna yale tumeyakuta tokea zamani, wazazi wetu wanafanya mazoea na tabia, bado mpaka leo tuataka ndio ya hukumu maisha yetu. Hata kama mtu katika jamii ameelimika, ametaalamika, watu hawaoni kwamba kuna kitu hawanaweza kawaletea, wanataka endelea kuishi kwa mfumo na mazingira yale yale ambayo tumerithi na tumekuta. Na hii inapelekea jamii kila siku ijikute inapoteza zile muktasabati, zile zawadi ambazo zimepatikana kwa mchoko na kutabu zinafifia, ambao tunasema ni nyota waliokuwa wamepata watu zinafifia, kwa kuwa hawakupata wa kuzikuza na kipati kile. Kwa hivyo moja katika sababu ya kupata umahiri ni kukuza kipaji katika kuingia katika kundi au watu ambao vipaji vyao ni zaidi yako kiueleo na kiupeo. Unapojiweka miongoni mwao, bila shaka utagundua kitu na utapata kitu, kama alivyosema Mtume sallam kwamba yule mtu ambaye kila siku anakaa na wasomi na wajuzi, au ni mfano wa mtu ambaye anakaa pembezoni wa mtu mwenye kuuza mafuta uzuri, ima atapata naye katika ile mafuta uzuri, au kwa uchache ndio amekosa katika harufu nzuri, au yule mwenye mafuta uzuri itamhamia na yeye ataipata. Lakini ukikana watu wabaya, ima utaufuza ili kufua vyuma, ima nguo yako itaungua, au ikiwa utasalimika kuungua utafata moshi wenye harufu mbaya utakusumbua. Kwa maana hiyo madhara tu yatakukuta. Kwa hivyo moja katika sababu ya kuwa na kipaji ni watu kuwasogelea watu wenye kipaji zaidi kuliko wao, ili wakae nao, mtu atazame atapukaa, si kwa kuongeza faida nao ufanye genge na nini, lakini utafute watu ambao kuna kile utachopata kwao zaidi. Si jamani, si kwa sababu tusikae nao, la, tukae nao kwa lengo la kutaka tusaidie kukuza vipaji vyao. Saa zote ni hao, mpaka mtu fikira yako inakuwa kwenye mstari wa fikira yao. Hilo la kwanza. Jambo la pili, katika hii tumesema kwamba yatahanna bil ilmi sahihi, mtu kuwa na ilmu nzuri. Ilmu nzuri, ili mtu awe na ilmu nzuri, vigezo ambavyo mtu anapitia kuvijua, ilmu yake nzuri, hii ilmu yake imtayarishe kujifaa kwanza mwenyewe, kisha kufaje. Itapokuwa mwema, utakuwa mahiri mzuri. Pia fahamu iliyosalimika, fahamu ambayo imejengeka kwa hoja, si fahamu ambayo imejengeka kwa kubahatisha, na mengineo mengi ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda wakati kueleza. Nimeelewa kauli. Halo, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ndiyo shekhe. Jawab. Naam. Wa alaikum salam wa barakatuh. Tumeelewa shekhe.
Sijui brother Majarab, unaweza kuwa na maulizo huko kwako umepokea? Amna Sheikh, nipo. Isipokuwa nimempokea Dr. Isa, naona anaulizo. Kwa hiyo naona angeunganisha insha Allah. Sheikh, ungemuunganisha hapo Sheikh Salum. Naam. Muunganisha insha Allah Dr. Isa. Naam Sheikh Isa, karibu. Hala. Halo, salamu alaikum wa barakatuh. Alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Dokta. Kwanza kabla ya yote, Sheikh Almasi, usiite Dokta mbele ya Sheikh Sompo Ali, hao ni katika ashrafu al-qawmi, mashekhe wetu hao kubwa. Sheikh Sompo, napenda kushukuru sana kwa darasa lako na leo, wallahi tumefaidika kwa kweli. Jazakumullahu kullu khair. Kwa na ulizo tu fupi kutokana na ulivyozungumzia ihsani katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Jibril alikuja kuuliza kuhusikana na dini, kuuliza na imani, mal imani, mpaka mwisho wa hadithi akazungumzia na ihsani. Ukiangalia tafsiri ya ihsani na imani zinatakufanana. Kuna mimi nataka naamini kama na umwelewa wangu mimi nadhani kama ni kitu kimoja, lakini nisaidie, kuna tofauti kati ya ihsani na imani hapa katika, kwa sababu kutafuta katika tafsiri ya tauhid. Yani jazakumullahu khairan. Ndiyo, wili kwa sababu zimejenga maratibu dini. Dini ina masaba tatu au da Islam kwenye daraja ya kwanza, al-iman kwenye daraja ya pili, kisha al-ihsan, kisha daraja ya tatu ni ihsan. Kwenye hadithi ile al-islamu ilikuwa inachukua uislamu wote kwa jumla, matendo ya wingi, sala, saumu, zaka, hija, yale matendo ambayo ni msingi makubwa yameijenga nguzo za uislamu, ndio zikaja kuelezwa kama picha ya Uislamu, matendo ya nje. Halafu ukija kuangalia kwenye ile hadithi al-iman, akaja kuelezea mambo ambayo yameshikamana na moyo, yasionekana kwa macho: kuamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini siku ya mwisho, kwamba huyu mtu kwa kweli anaajuni vitabu, isipokuwa kwa kuona alama unayoifuata, fanya katika matendo ya kufuata kwa kila siku, kuokopa, kuwa na hofu, ndio inaonyesha mtu huyu anaamini kitabu. Lakini bila kuonyesha, kuona alama zenye kujionyesha mtu akae bali watu wataona sasa umuhija ni matendo ya unakuja kuzijana kwa sura lile linalofanyika kiuinje, inawezekana kwa watu wote kwa idadi kubwa. Hiyo ndio ile kiendo ba pale Mwenyezi Mungu alisema kwamba qalatil a'rabu amanna walputsema wal mabdu tumeamini, akisema na walakin qulu aslamna, kwamba semeni tumeslimu, bado imani haijengeka katika vifua vyenu. Kisha ndio akaja akataja matendo ya imani yakapuganda rohoni mwao, kisha yakaleta athari kwa matao ambao yataonekana, yataonyesha yaliyo rohoni mwao kabla waamini. Ama ihsan ni daraja ya juu zaidi kuliko hayo, ni daraja ambayo inakuja kupendezesha sawa hizi ibada za roho, namna ya kuzifanya baina yako na Mola wako, uzifanye kwa picha na kwa daraja iliyokuwa kubwa sana ya mapenzi na kuzipendezesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sema antabud Allah kaannaka tara, ni wewe kesha hiyo ibada yako mfano wa yule ambaye anamuona Mola wake.
kama wewe mwani basi uwe na hisia kwamba yeye anakuona, kuonyesha uzito wa daraja ya juu kabisa katika kufanya yale mazuri. Wengu basi ni kuwafanyia yale ambayo Mola ataona kwamba wewe uzuri na unawapenda na hauyafanyia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata kama watakuwa wakufanyia kama unavyowafanyia wewe, wewe utatakiwa tu kuwafanyia hivyo kwa sababu unahisi Mola wako anakuona. Kwa hivyo ihsan inamfikisha mtu kupendezesha ile ibada yake na yale imani yake baina yake na Mola wake na baina yake na jamii yake. Vizuri, umeeleweka? Naam Sheikh, nimefaidika sana wallahi, jazakumullahu kullu khair. Barakallahu fikum. Naam. Okay, ngoja tusiza. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui brother Umar uko sio kwa kupata maulizo mapya au Sheikh Salum? Ah, mimi maswali sina. Nimekwisha upande wangu. Ah, Sheikh Salum vipi? Naam, sina swala kwa upande wangu sasa. Kwa hiyo nilikuwa naona tusitoe shukrani nyingi kwa Sheikh kwa siku yake hii ya leo. Allah amjaze, akujaze kila la kheri, akuzidishie ucha Mungu na akuzidishie ilmu pia vile vile. Azidi kuwa nakupa wakati kila wakati tukuhitaji, insha Allah uwe mpesi sana kwa kutuitika. Na Mwenyezi Mungu akushikinge kabisa sana na misukosuko ya dunia na mitihani yake. Basi ungetupa dua insha Allah, halafu tukawa tumefunga kikao. Allah atakujaza kheri insha Allah. Amin. Karibu Sheikh. Amin. Na alhamdulillah ambao wamesema ndugu zangu na jamaa zangu kwangu kwamba Sheikh Salum na sisi ni katika wanafunzi wa ilmu, bado tunapokea salamu. Naam. Tunashukuru sana Sheikh. Karibu basi utupe dua insha Allah, alafu tufunge kikao. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا مؤيدا معصوما واجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اصلح لنا ديننا الذي هي عصمه امرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي ليس معادنا الموت راحة لنا من كل شر. اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تحرمنا شأننا يا حفيظ نستغيث. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طيب شيخ سلوم برضه مجاورف برضه سلوم برضه عمر سيجوكا منذ أقوانا متنغازو كتشوتشوتو نتاكو اندليا كو باندي وانغو ناونا hapa nitakuwa nimefika mwisho insha Allah, labda nielekeze huko mbele ya kuendelea insha Allah. Jazakumullahu khair.
Salamu alaikum, matatizo gani? Naam Sheikh. Vipi, wewe niko nakupigia simu uitike Sheikh. Vipi? Naam. Kuna unaweza kwa inshallah pako matangazo yote tutaku kupeperusha au vipindi vingine kuendelea inshallah au ndo tumemaliza hivi. Shika na tegemea Sheikh Omar atakuwa na matangazo mawili matatu. Kwa hiyo mimi nafikiri hapa ndo nimefikia hapa na inshallah kuanzia hapa kuendelea mnakaribishwa inshallah. Shukran Sheikh. Mshukuriwa sana. Asalamu alaykum. Shukuru. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naona labda ndugu yangu brother Omar yuko busy kidogo. Nitachukua fursa hii kukumbushia ndugu zetu wa Islam matangazo yetu ya kawaida kama tangazo la kongamano. Inshallah shughuli bado zinaendelea. Tunazidi kuwakaribisha ndugu zetu wa Islam kwa wale ambao kwamba watapendelea kujiunga nasi mwezi Desemba huko Arizona ili watuwakilishie majina yao na tuweze kuandaa na kuboresha kongamano hilo. Tangazo la pili ni kuhusiana na jengo ambalo kwamba tunajiandaa kulianzisha huko nyumbani Burundi kwa ajili ya watoto ambao kwamba wasiojiweza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kukamilisha jengo hilo na watoto waweze kupata ilmu kama tulivyotoka kupata darasa la Sheikh wetu ametuhusia kusikana na umahiri. Ni kweli tutakuwa sogelea wale watu ambao kwamba labda wana elimu kiasi zaidi yako na wewe utanufaika kwayo. Sisi tunajitahidi hawa watoto tuweze kuwapa mema ambao kwamba na wao watakuja kuwa viongozi katika jamii yetu hapo baadaye. Jengo hilo tumepata ushauri kutoka kwa watu wengi na inshallah tunatarajia kuanzisha jengo na kwa wale ambao kwamba watakuwa wapo tayari kuchangia kwa njia yoyote. Kuna watu ambao kwamba wameulizia sana kama jengo limekwishaanza ili waweze kupeleka michango yao sehemu husika baada ya sehemu hiyo kuwa iko na mlinzi wa kuweza kuchunga vitu hivyo. Na kama sikusahau, Sheikh Omar alizungumzia hapo kabla kwamba shughuli hii itakapoanza ndio tutakuwa kuna mlinzi na vitu vitakuwa viko katika ulinzi maalum, na hapo ndio tutakufahamisheni kwa wale ambao kwamba wameadhimia kwenda kuchangia sehemu hiyo. Naam. Tangazo la tatu ni kuhusiana na ndugu zetu ambao kwamba tumepata feedback nyingi kuhusiana na madrasa ambayo kwamba itapeperushwa kupitia njia ya Skype. Ndugu zetu wengi wamejitokeza, wanataka madrasa hiyo ianze na tulikuwa tumefadhilisha madrasa hiyo ianzishwe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na muda wenyewe ndio huu inshallah. Laini yenyewe ipo tayari na wakati wote kwenye wiki mbili tatu zijazo ndio darasa hilo litaanzishwa kwa niaba ya waalimu ambao kwamba watakao kuwa hasa kutoa darasa hizo baada ya kupata program zao na mida kukombine mida ya wanafunzi na walimu ambayo kwamba itakuwa ni mida muafaka kwa watu wote, ndio tutatangaza rasmi kishapanga ripoti hiyo inshallah. Lakini ni katika hizi wiki mbili inshallah mambo yatakuwa nimekwisha weka kwenye mstari na madrasa hiyo itaanzishwa. Bila kusahau kwa ndugu zetu ambao kwamba labda bado watapendelea kujiunga, fursa bado ipo. Unaweza ima wakamcontact brother Omar
katika hilo inshallah. Kwa leo ni matangazo ni hayo ndio ningependa kukufikishieni, na kwa wale ambao kwamba labda wana maoni kama kawaida yetu nakaribishwa kwa maoni yenu, na ikiwa hamna maoni yoyote tutapendelea tuishie hapa kwa siku ya leo. Nitaachia kama dakika 5-10 inshallah kwa wale wenye maoni, na ikiwa hamna ndio tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hii cha leo. Tazitoa shukrani kwa wale wote ambao kwamba wamejumuika.